mtumishi wa Mungu. Yes, mtu. Bwana asifiwe. Amina. Yes, yes, tumekutembelea kidogo. Ah, unakaribia? Pastor. Yes. Karibu, karibu. Jambo. Eh, hey, si jambo. Siku nyingi sana. Eh. Hey. Naona leo uko tu kwa nyumba. Leo niko tu chumbani. Nimeamua leo sitatoka. Leo utoki. Niko na uchovu, jana tulikuwa na kesha. So leo natulia nikishajipanga siku ya Jumapili. Vizuri sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana, ni muda mrefu pia. Acha nimeshukuru pia. Oloma, unasema mambo yako sawa. Mtumishi, ndio nilikuwa nakwambia. Mm. Umefanya vizuri kumshika huyo kijana mkono. Kweli kweli. Anafaa ajue kwamba huduma huwa inaanzia mahali. Huduma inaanzia mahali. Huduma inaanzia mahali. Mm. Mm. Na huu umri wako, unaona huduma umeifanya kwa muda mrasi. Mm. Inamaanisha mimi siji. Kwambia, eh, wacha tuombe, wacha tuamini na tuombe. Okay. Wacha tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Ah, asante Mungu tunakuja mbele zako. Allah. Kwa ulile leje. Allah. Sisi tusiliana na sisi tena kusino e inova li blue pan. Alafu inova kila kwa jam. Hivi ndivyo inova kulanga. Na wapo ni sasa nisio na kapola. Na kapola ni sichi kusino. Obukula ni sichi kusino bula ino sporto rili no rakumkati. Wa ulile. Allah. Niko kubona kama Allah. Niko kubona kama kali. Elacha sino sima soka anja ipisiye bwe no mundi nota a mundi nali pa ilo. Mara nya lata elu kwa mkanisa yasi. Tene nya elu kwa mkanisa ku pele wewe tawe. Nono tio kwa langa kumala za kuri kuri. Kwa si tiko kwa mile. Nini nini no blue pan. No bukila huwa kumu. Naomba kupitia kwa jina la Yesu. Amen. Pendele. Unasema wanu ya shenzi. Atuli wanu ya sisi siyo shenzi. Simbaya. Simbaya. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu. Na tunamtumainia tu Mungu kwa kila hali. Ndiye atakaye kutuonekania kila mahali. Ambia juzi nilitembea Kilifi. Karibu na hiyo mpaka ya Shakahola hapo. Kuna mama alikuwa ametumiwa mapepo. Nilipatana na pepo nyingine sijaiona kwa maisha yangu. Kwambia ndugu Patrick, kama usomi Biblia hiyo pepo itakumaliza. Ilikuwa na kiburi kuliko ile pepo iliyofukuza wafuasi wa Yesu wakati walitumwa kuenda kuhubiri. Lakini mimi naye kupitia kwa injili kuna nafu na kula. Vino okaronga matawe. Abone. Na sasa nikapambana nikamaliza na nikafukuza. Mungu. Mungu tulirudi kama tumeshinda vita. Kwa sababu tunasema vita vyote vinarudi kwa Bwana. Unakula unakunywa. Niko la holanga kana makwasi. No. Echa hizo ramukati tawe. Oliosa kumukati na roma. Sasa tukafanya hivyo na tukakuja pia tukapata mama kanisa. Kumbe alikuwa ameorganize harambe. Na tukasema tukuje tumobilize watu wachange change kitu kidogo. Na tunajua wewe kama Final TV hawezi kosa ka kitu Kenya, unaweza changishia kanisa hata kama utatuma baadaye. Tukakuja tuseme badala ya kutumia barua ama tupigie simu, tutembee na tukuje tukwambie, ndio maana tukakuja na ukijana. Mefanya vizuri. Kazi ya Mungu tunikusaidia. Tutasaidiana. Tuone pale ambapo imani yetu imetufikisha. Sisi sote lazima tumwaminie Mungu. Mungu anasema na Biblia kwa mkono ambao unatoa unapokea. Ndio unapokea. Na hata kuna mwingine pia alikuwa anasema ukitoa sadaka kubwa pia kile unapata ni kikubwa. Ukitoa milioni 6 utapata zaidi ya milioni 6. Ukitoa shilingi 5 utapata shilingi kama 5. Sasa ni vizuri tu ile uko nayo unatoa pia na roho moja. Atashukuru sana. Nashukuru sana kunitembelea. Kijana, si umejua kwangu sasa. Siku nyingine mtumishi akikutuma unakimbia mbio sana na kuja na unakaa huko kidogo, si ndio? Si kijana mbaya. Ni vitu kidogo kidogo tu. Sawa sawa. Mimi kama kitu chochote kinahusiana na kanisa, mimi nitasimama na wewe. Tuko pamoja mchungaji. Tumeshukuru. Kijana, sijui, wacha malizia alafu tuondoke. Mkate huko kijana, kula. Hata unaweza beba huyo. Unaweza beba tu, waende nao.
Hakuna shida. Hapa mimi ni kama mkati so mimi na rumi na busu matawe. Olia busa. Ako sawa. Ako sawa. Aona ako sawa. Ni kijana ako na bidii. Nimeona hata huko kanisani anachimba chimba mashimo ya maua. Sasa hii kunaendelea vizuri. Hivyo ndio mtu anaanza kidogo kidogo. Nataka sana. Maua pia unalimalima kidogo. Wakati tulikuwa vijana mchungaji anaweza kuambia tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Na Mungu akawainua. Naona bila anakaa maisha mazuri sana. Hata ndio nilikuwa namwambia saa hii ni vile maisha yanaweza kuwa mazuri zaidi ukiaminia Mungu kwa sababu wewe ni Mungu amekuweka hapa. Biblia inasema humble yourself before the Lord and he will lift you up. Unasikia? Humble yourself before the Lord. Nyenyekea mbele za Bwana na atakuinua, atakupanua. Sasa maisha ni kuvumilia. Siri ni kuvumilia. Siri ni kuvumilia. Tumeshukuru. Naomba tunatembelea wengi, hiyo turuhusu tuondoke. Sawa sawa. Tutakutana wakati. Nyinyi tembea vizuri. Wacha Mungu akaone. Haya, wakati mwema. Mungu atembee na nyinyi. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Sasa mwili wote, okresia ngapo mumula mwa? Kwani wana kwanga mluya? Wewe ni mluya pia. Mimi ni mluya. Mimi ni mluya kutoka kule Western. Maeneo ya Kitale pale. Kitale. Sasa hivi tunapotu maombi ulisikia? Mimi ni mluya, nimekwambia pastor mimi nasikia kila kitu. Ni watu tu wanielewi. Sijui ni rangi ama ni nini lakini nasikia ni nasikia. Ah, usijali. Mimi ni mluya. Nilikuwa tunamfuza. Ni vizuri kufuzana. Wala manga lufukuzu? Mukuzu wase. Wase nono kane nao naake. Sama kime wama. Na wana kakabisa. Wama hato nebili lebibili. Evangeli. Wama nini wama naka wakola. Na wana otikile umulu ya kakolo uche nono wama njine siendele ano. Kwa cha watangashe muka nisa. Sa watangashe. Kaya kulindo mwana. Mwana no ya fwene. Chiso ni cha kakua. Hato na kecha lundi mkule sa uli wandaye. Oh ino wandaye wase nini. Wama mukuzu wase. Wase so mukuzu. Kwa wana njitaka nanga. Mwase unda iropi mlo uche olu mukuzu. Baba coast coast kana wewe unashinda bani befwe bajola ngishinda ni bani maruefwe oh akina chiya kana ngalo ulmaso luefwe kama tsendi utambi tsendi chiya bias chizo ni jandila lakini chizo uliala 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 la kalao kala sema kimeumuna eskinde uliala leo wanasema ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Huyo kijana amenionyesha mambo. Ataenda kula tena kwa hiyo video vimepigwa huko ndani. Sijui kama ndio. Sema kimeumuna. Lakini yote ni ya Mungu. Ushamba kitu mbaya sana. Ushamba.